Tanzania, wa commission ya nguvu za kulipa Tanzania, ambao wataugombania leo. Bobia anaitwa Goodluck, anaitwa Tanzania Professional Boxing Commission Superfly Round 10B. Bobia anaitwa Goodluck Mrema Redi Kona na Taribu Tua Vision Mao Tende. Ladies and gentlemen, first round, second out of the ring. Round ya kwanza, pambano la ubingwa wa shirikisho la nguvu za kulipa Tanzania wa second out of the ring. Round ya kwanza imeanza. Hii ni pambano la ubingwa, wanapigana raundi kumi. Let's go.
Raundi ya tatu ya mpambano. Time. Finish your foot.
Pambano limemalizika. K.O. ni Red Corner Goodred River Champion. Tuwatabe promoter Nisimote.